You today. Haya, kwa wale maboya wote na wale vijana wote wajinga wapumbavu ambao niliwaambia toka wiki 4 zilizopita kwamba Scatec ni Ponzi scheme, wakawa hawaelewi na hawaelewi chochote, wakawa wanahisi kama mimi muongo, na hisi sasa hivi mnaelewa. Watu wa Scatec tayari imekula kwenu, wajinga wakubwa nyie mliowekeza huko, na kila siku nawaambieni, kila siku acheni kuwekeza kwenye maponzi scheme. Leo hii sasa nahisi mtakuwa mmeelewa kitu gani ambacho kimetokea. Kwa wale wasiokuwa na taarifa, Scatec tayari imeshawaliza watu. Wale vijana wenye tamaa wote wameshakula za uso. Kwa tunawasubiria nani? Tunawasubiria Kalinda. Nao tunawasubiria tu, muda si mrefu watu wa Kalinda nao watalia, muda si mrefu. Nacheka kicheko kimoja. Inabidi nitafute kicheko kizuri cha kuwacheka vijana wote wenye tamaa wanaopenda kupata faida ya muda mfupi bila kufanya kazi. Okay, kwa wale wote ambao huwa wananisikiliza, kuna kozi zipo hapa mbili. Kozi ya kwanza inahusiana na uwekezaji wa cryptocurrency, kozi ya pili inahusiana na uwekezaji wa UTT-AMIS Tanzania. Kwa hiyo kama umechoka kutapeliwa, umechoka kula za uso, umechoka kuingizwa kingi kwenye platform, karibuni mjifunze. Tokeni huko kwenye hela za haraka haraka hizo za bei rahisi jamani, mtakuja kulia. Mtakuja kulia. Scatec tayari imeshafanya yake na wote wanalia, bado hao wengine. Kwa hiyo guys, kwa wale wote ambao wapo bado hawaamini, hebu jaribuni kutoa pesa afu tuone inakuaje. Lakini ndio hivyo, mshalia tayari. Na kuna mtu alishatoa warning kama siku 2-3 zilizopita kwamba wote mliokuwa kwenye Scatec tokeni, lakini bado hamsikii. Kwa wale wote walikuwa wanatukana, hebu jaribuni kuangalia yale matusi yenu mlikuwa mnanitukana. Poleni sana vijana wajinga.